Ebwana, karibu sana kwenye tamthilia yetu mpya kabisa, inaitwa Mtaa wa Kaza Moyo. Tamthilia ya Mtaa wa Kaza Moyo ni tamthilia ambayo imetungwa na Dr. Cheni, tunamfahamu wengi toka zamani enzi za Kaole, na sasa hivi katikati hapa alipomzika, sasa hivi amerudi tena kwenye tamthilia mpya kabisa inaitwa Mtaa wa Kaza Moyo. Mtaa wa Kaza Moyo inaanzia sehemu ya uzaji wa pombe za kienyeji. Kuna watu wako wanacheza mziki, wana enjoy wakipiga hizo pombe, wanaume kwa wanawake. Lakini ghafla majambazi wanaingia. Wanaingia, wanawalaza watu wote chini na wanabeba vitu vya kubeba na kuondoka navyo. Na huo ndo Mtaa wa Kaza Moyo bwana. Matukio, visanga vya hapa na pale haviishi. Lakini tukiamia sasa upande mwingine, kuna nyumba ambayo kuna mtu anapigwa na mke wake ndani. Lakini wapangaji wa vyumba vingine wako nje, wako bize na mambo yao. Hawana hata muda wala hakuna mtu anayeshughulika kwenda kuingilia. Na hii inatokana na kwa sababu wameshazoea Mtaa wa Kaza Moyo, kwa sababu ni mtaa wa vitimbi vituko, kwa hiyo matukio kama hayo kwao ni kawaida. Kwa kuna mtu anapigwa ndani ambaye ni mwanamke, na inaonyesha anapigwa na mwanaume. Lakini kuna mtu ambaye amekaa anaumia sana wakati huyo mwanamke akipigwa. Huyo anaonyesha au anaonekana kwamba ni mtoto wa hiyo familia. Mara baada ya hapo, huyo mtoto anachukua lungu na anaingia kwenye kile chumba na anakwenda kumpiga mtu. Sasa aliyepigwa hapa inaonyesha dhahiri shairi ni baba yake, kwamba kwa nini kila siku anampiga mama? Hii imekuwa too much na dogo ameamua kwenda kufanya malipizi. Sasa wakati huo huo, kwenye hiyo hiyo nyumba, kwa sababu ni nyumba kubwa, upande mwingine kuna mwanamke ambaye alikuwa ni mjamzito na amezidiwa na uchungu. So mume wake anaamua kupiga simu ambulance ije. Wakati ambulance imekuja, anataka amuingize mke wake kwenye ambulance. Watu wakaandamana, wanataka yule mzee ambaye amepigwa na yule dogo ndio ambaye apande ambulance apeleke hospitali, kwa sababu hali yake ni mbaya sana, anavuja sana damu. Lakini yule jamaa anasema, mimi ndo nimepiga simu ambulance ije na mke wangu yuko kwenye hali mbaya kama hivi, kwa hiyo inabidi mimi ndo nimpeleke mke wangu hospitali. Lakini hakuna mtu anayemuelewa. Watu wote wanaandamana, wanataka mzee ndo apelekwe hospitali. Anakuja mjumbe naye ni hivyo hivyo, anakomalia kwamba mzee yule ndo apeleke hospitali. So mwisho wa siku jamaa anakuwa hana haki, na mzee anachukuliwa kutoka ndani, anawekwa kwenye ambulance, na ambulance inaondoka, na yule mwanamke ambaye ni mjamzito anarudishwa ndani, huku imani za kwamba mwanamke anaweza akazalishwa hata nyumbani zikiwa zimetawala kweli kweli. Kwa mjumbe naye anakazia kwamba mwanamke arudishwe ndani, na anawatuma wakunga kwa ajili ya kwenda kumzalisha mwanamke ndani. Upande mwingine tunamwona mzee Kinasa maarufu kama Mogo Mchungu amemfuata mwanamke, na kumfuata mwanamke ambaye inaonyesha kwamba aliwahi kumbaka, na anamfuata kumkumbusha kwamba anahitaji kuendelea naye kuwa kwenye mahusiano na anahitaji tena aweze kupata raha. Lakini yule mwanamke anamzingua kweli kweli na anamwambia kwamba sitaki kukusikia, ondoka kwangu, na anamfukuza kama mbwa. Basi mzee Kinasa anaondoka. Tukirudi upande wale majambazi, wamekutana na huyu ambaye inaonyesha ndo mkuu wao, anaongea na yule kijana ambaye alienda kumpiga baba yake, ambaye baba yake amepeleka hospitali. Kumbe yule kijana aliyempiga baba yake naye yupo kwenye hili kundi la hawa majambazi. So anaongea na mkuu wa hawa majambazi, anaongea na yule kijana ambaye anaitwa Bonge. Sasa anamwambia, nadhani sasa utakuwa na amani, maana swala la mama yako kupigwa kila siku lilikuwa linakutesa sana. Kwa Bonge naye anakiri wazi kwamba alimwadhibu baba yake baada ya kuwa anampiga mama kila siku. Na sasa Bonge anatabasamu. Tuje upande mwingine, kuna mzee mmoja anaitwa Mr. Jacob. Mr. Jacob amemfuata kijana mmoja nyumbani kwake, na anamkaripia kwamba anamuingilia sana kwenye biashara zake.
kitu ambacho yeye hakitaki, na anamuonya kwamba akiendelea hivyo atakuja kumfanyia kitu kibaya kwa sababu anamuibia sana wateja wake. Na anamwambia huyo kijana kwamba hii ni mara ya mwisho anaingia kwenye nyumba yake. Ina maana kijana akiingilia tena biashara zake yeye atajua cha kufanya, hatuingia tena kwenye hiyo nyumba. Mr. Jacob ni nani? Ni nini kinaendelea kwenye hiyo biashara? Kwa sababu ndio sehemu ya kwanza tutakuja kujua jinsi ambavyo tunaendelea. Lakini wakati huo kuna mwanamke ambaye alikuwa yuko pembeni pale, anaenda ndani na anachukua picha ya Mr. Jacob. Na anasema, Mr. Jacob, nitakuua taratibu. Utakufa taratibu. Anachukua sindano, anaichoma choma ile picha huku akiongea kwamba Mr. Jacob, nitakuua taratibu. Utakufa taratibu. Anyway, huyu Mr. Jacob ni nani? Huyu mwanamke ni nani? Tutakuja kujua. Twende sehemu ya mwisho kabisa ya tamthilia yetu ya mtaa wa Kaza Moyo kwa siku ya leo, ambapo tunaona polisi wamekuja mtaani. Kuna shughuli za mziki tu zilikuwa zikiendelea kawaida. Muziki ule uswahilini wenyewe anaita vigoma. Watu wanacheza, wanaenjoy hapa na pale, lakini wale majambazi walikuwepo pia hapo. So polisi wanakuja na nadhani wanakuja kufuatilia tukio la yule mzee kupigwa. Kwao wanakuja pale, lakini wale watu ambao walikuwa ni targeted wamechelewa kuwaona polisi wanapokuja. So polisi wameshuka, watu wanakimbia, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kuescape kwa jamaa ambao walikuwa wamekuja kutafutwa, kwa sababu hawakupiga hata hatua tano za kukimbia tayari walikuwa mikononi mwa polisi. Na kati ya jamaa ambao walikuwa wamekamatwa, mmoja wapo ni yule dogo ambaye alimpiga sasa baba yake, yule bonge, pamoja na yule jambazi mkuu ambaye alikuwa anamshauri wakati wamekaa kule wamekutana. Kwao wanawekwa kwenye defender na defender inaondoka. Nini ambacho kitaendelea mtaa wa Kaza Moyo kwenye siku ya Jumamosi? Mida yetu ni ile ile. Leo nimechelewa kidogo kukuwekea kutokana na matatizo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu, lakini Jumamosi nitakuwekea mapema sana mara baada tu ya kuweza kuisha kwa tamthilia hii. So na kusiendelea kwa karibu na channel yetu pendwa ili uweze kujua nini ambacho kitajiri zaidi. Mimi naitwa Joe Safe, unaweza kuniita KJO.